Kwa hiyo mimi nasema no dialogue. No dialogue. No dialogue. No dialogue. No dialogue. No dialogue. Tunataka action. Tutakuja tuone na macho imefanyika hapa. Nimeona pale chini kwa shimo pale mamizogwa zimekuwa zinatupwa ya binadamu. Hao watu ambao wanaweza kupenda kitendo kama hiki ni wanyama, ni wanyama, ni wanyama. Hii ni unyama mtupu sana. Tangu uhuru wa Kenya miaka 61 hakujatokea kitendo kama hiki. Halo, halo, halo. Hawa ni watu ambayo wako na moyo ya unyama, ya kupiga watu risasi kwa magunia na kuja kutumiza pale. Hii ni serikali ambayo sasa imepotea akili. Hakuna akili. Halo, mwaka jana, mwaka jana tulikuwa kwa barabara, lakini nyote hapa halo, mwaka jana vijana, nyinyi nyote mlijitokeza, tulikuwa kwa barabara tukijaribu kutaka haki yetu, sio? Tuliongea juu ya gharama ya maisha, tukiongea juu ya ukosefu wa kazi kwa vijana, tukiongea juu ya ufisadi, tukiongea juu ya ubaguzi wa kikabila. Sasa tusisema yote bado zimebaki mpaka siku ya leo, lakini vijana
Halo. Nataka kutoa shukrani kwenu kujitoka kujitoa kwa wengi. Gen Z. Gen Z. Gen Z. Gen Z. Yale yale tulikuwa tunasema mwaka jana yamerudi tena mwaka huu. Mwaka sio tulisema mwaka zini na bunduki, lakini hiyo bunduki haitoshi. Mwaka jana waliua watu wetu vijana 75 sio. Mwaka hii wameua sasa karibu zaidi ya 100. Huku kama hawa mikono yao imejaa damu, mikono yao imejaa damu. Hatuwezi kuongea na hawa watu. Hiyo mimi nasema no dialogue, no dialogue, no dialogue, no dialogue, no dialogue, no dialogue. Tunataka action. Taka nini? Nataka nini? Taka nini? Kenya mpaka iende mbele. Wa Kenya mpaka wasonge mbele. Sisi kama wanaazimio tuko hapa na Kalonzo Musyoka yuko pale. Tuko hapa Chijiwe Malo, James Orengo. Tuko hapa na Bwana Sifuna. Tuko hapo na Nyakabutu. Tuko hapo na Maage na Bwana Ndolo. Wote wako hapa. Sisi tumekuja kutangaza. Halo, halo, tumekuja kutangaza ya kwamba mambo mpaka yaendelee mbele. Tuko pamoja na nyinyi, sawasawa. Sawa sawa. Wale watu ambao wameua wa Kenya mpaka wakwe ndani washtakiwe na wanyongwe, na wanyongwe. Yule bwana nani ati Warakome ashtakiwe. Yule mwingine wote Bungei, Bungei ashikwe, ashtakiwe. Bungei must go, sio? Bungei must go, sio? Sio? Alafu bwana Ruto je? Ruto je? Ruto je? Ruto je? Tumesema sisi kama Waazimio hatuwezi kukaa chini na watu ambao mikono yao imejaa na damu ya vijana wetu hapa. Tuko pamoja, tuko pamoja, tuko pamoja, tuko pamoja, tunaongea pamoja. Vijana we, vijana we, vijana we, vijana we, tuko pamoja. Waje sasa niwapatie Kalonzo aseme machache. Halo, halo, vijana hapa nimebeba risasi. Risasi hizi zimepigwa na polisi. Waba wamepiga kwa vijana wetu, sio? Sisi tuenas hawa jamaa wanajaribu kutisha watu wetu, lakini bana wana ili ya kuendelea na nini na vita, sio? Vijana, sikumbuka hiyo mambo wetu mwaka jana kabla sijakuja hapa tu.
unasema tunataka bunge ivunjwe. Halo, bunge ivunjwe, wabunge waende nyumbani, uchaguzi ufanywe upya. Mnakubali namna hiyo? Mnakubali? Nione mkono hapa. Halo, polisi wakija na tears na risasi, wanawaimbia wao namna hii: nipigwe teke sitarudi nyuma, nipigwe teke, nipigwe risasi, nipigwe risasi, niwekwe jela, niwekwe jela. Hata Moi, hata Nyunyu aseme, hata Ruto aseme, hata Ruto aseme, sisa tutarudi nyuma. Vijana hoi! Vijana hoi! Kuja. Safi, sasa mjenga gari Mheshimiwa Raila. Mheshimiwa sasa anataka kuongea. Anataka kuongea. Hawa.